Fafa, Ziwani, UTI na TUDC katika eneo bunge la Thika wameandamana kutokana na ubomozi wa nyumba zao ili kuweza kupatikana nafasi serikali kutekeleza mradi wa nyumba za bei nafuu, huku wakidai serikali kuu na serikali ya kaunti haikuwahusisha. Wakazi hao wakiongozwa na mwenyekiti Robert Gakoro walidai kuwa walikuwa na agano na serikali ya kaunti. Takriban wakazi 1,800 wameathirika. Maandam ni moja. Kwa hivi ingia hapa kama mimi msichana. Na sasa naona bila mimi niko. Bila watu wanaongea, watu wachujua fanywa nini? Saa hiyo mimi mwenyewe nitaenda wapi? Na watoto yangu ile nilisaa hapa Thika. Imekufa yote. Na baki na wajukuu. Taenda wapi? Nitaenda wapi? Mimi unauliza hiyo serikali. Nitaenda wapi? Tuko na mashamba mara pili ya national government na national ya county government. That is why we are, I'm requesting chairman, please. Sichapinga tutoe pesa. Pesa tutatoa. But before uende kotini, nataka utuitie kabana within 3 days. Tumulazimishe akuje public participation hapa na watu wa Ufafa, Starehe na TODC na zile states zingine. Na akikataa sisi wenyewe tunaweza enda Kiambu. Tuangazie.